Kwa wapishi wa kwenye shughuli. Mm. Yaani una bwana maziku na shughuli yako alafu unaenda kuleta mpishi. Unakuleta mpishi nyumbani. Mm. Sio? Anaanza kuuliza viungo. Sawa? Bwana nazi ngapi? Sawa. 23 kama Alikiba? Au nazi 3 kama TID na kiuchifu? Nyanya ngapi? Vitunguu vingapi? Matikiti vipi? Yamedondokeana? Mdalasini wa kiasi gani? Sio pilipili manga ya kiasi gani? Sumelewa. Sasa ukishamletea hivyo vitu ndo unajua sasa kwa kazi yangu mimi ya upishi. Sio? Kwa viungo ulivyoniletea hivi, basi nitafanya kwenye kile kiwango, kwenye standard ambayo wewe unaitegemea. Sio? Lakini kwa kawaida kazi yangu mimi ili nipike vizuri inahitaji nazi 23. Sawa? Wewe unaletea nazi 3. Naona kabisa hapo wewe unaenda kunifungisha. Sumelewa? Ndio. Na ndo maana pale mwanzo nikazungumza mapema kwamba ilikuwa ni kazi ya Benchika kufanya due diligence. Sawa? Aifahamu Simba inside out. Sawa? Simba inapitisha misimu miwili, Simba haina ubingwa. Shida nini? Sumenelewa? Unachukua initiative nyingine, unazungumza na kocha mwenzako aliyopita kupata ABCs. Bwana, wewe umeondoka kwenye hii timu. Shida so far nini? Sawa? Wewe Benchika huko ulikotoka una profile ya kwako, umefundisha Usma Belkane CR Beruizdad. Sawa? Ni kocha mkubwa. Kwenye hii timu kunazo resources ambazo zinaendana na kile ambacho mimi nakitaka. Sawa? Na je, katika haya mazingira napewa timu katikati ya msimu. Sawa? Napewa timu katikati ya msimu, mbele yangu kuna Young Africans, kwa resources hizi naweza nikafanikisha haya ambao wanayataka? Umenielewa? Nakuelewa. So baada ya hayo yote kutokea, mimi ninapomsikiliza kocha Benchika anaanza kulalamika, mimi narudi nyuma nasema huyu mwenyewe alikuwa ni tatizo. Benchika tatizo. Yaani tatizo la kwanza ni yeye mwenyewe kocha. Mm. Umenielewa? Yaani kabla ya kwenda kwa viongozi, kabla ya kwenda kwa wachezaji, wanakosa sana magoli, wanakosa sana nafasi, lakini tumi shida ya kwanza ni Benchika mwenyewe. Lakini maana Benchika katika utendaji wake wa miezi 6 hakuna hata viwili vitatu ambavyo umeviokoteza ukaona kweli kaisaidia Simba. Ni nini? Ndio nakuuliza wewe, umeujaona ukinuliza mimi nimeona kuna baadhi ya wachezaji wameimprove uwezo. Wamekuwa, wamedevelop. Kwa mfano sema kwenye kumtetea Benchika na Kibu Dennis. Kibu Dennis hajashuka. Goli lake la mwisho nakumbuka alifunga lini? Lakini ndo angalau wana kitu ndani ya klabu. Mbio anakimbia zaidi. Kwani labda kamaongezea mikimbio. Mikimbio hiki ambacho unakiona kwa Kibu Dennis. Si ndo ambacho Albertinho alikuwa anamsifia kwa hicho. Na ndo tabia yake. Yaani huyu ndo Kibu, yani ndo Kibu Dennis wewe. Kwa nini kweli hamjaona chochote kwa Benchika? Huruma hajaona. Jeffo hajaona chochote. Binafsi hata mimi sijaona. Alichokifanya ndani ya klabu ya Simba. Lakini sasa licha kwamba kombe la mapinduzi la muungano, mimi niko upande wake kwamba hakuwekewa hayo mazingira ya kubadilisha chochote. Yaani hayo mazingira ya yeye kufanyia kazi hawezi kumruhusu kubadilisha chochote. Hakutoa sababu kwa nini apewe huo muda. Mimi shida yangu kwa Benchika iko hapo. Mimi naamini kweli kocha anapaswa kuwa afforded na time. Ndio. Sawa, ya kuweka idea zake, kuweka falsafa zake na kila kitu ili aweze kufanikiwa. Lakini Benchika kwenye hii miezi 6 yake hakuna flashes, yani viashiria, yani unajua wanasema ile nini.